ni taarifa kutoka nchini Uingereza. Bidhaa za nguo zinazozalishwa nchini Tanzania kwa kutumia pamba ya Tanzania za wakivutio katika maonyesho ya kimataifa ya nguo yanayofahamika kama Source Fashion Show inayoendelea jijini London. Makampuni ya Red Earth Limited na Sungaland Tanzania Limited ya mkoani Arusha yanashiriki katika maonyesho hayo. Balozi Mbili wa Kairuki ametembelea mabanda ya makampuni hayo na kuyapongeza kwa kuonyesha bidhaa za Tanzania katika soko la Uingereza. News Update Media imefanya mahojiano kwa njia ya simu na balozi wa Tanzania nchini Uingereza, Balozi Mbelo Kairuki. Awali ya yote nikitaka kufahamu haswa ni kwa nini bidhaa za Tanzania zimekuwa kivutio zaidi kwenye maonyesho hayo. Wiki hii kuanzia siku ya Jumatatu hapa London kulikuwa na maonyesho ya kimataifa ya bidhaa za nguo ambapo makampuni takriban 200 kutoka nchi mbalimbali duniani yameshiriki kwenye maonyesho haya. Tanzania ilikuwa ni miongoni mwa nchi kutoka barani Afrika, zilikopo nchi tatu, Tanzania ni moja wapo ambazo zimeshiriki kwenye maonyesho haya, ambapo kampuni ya Sunflag Tanzania Limited na kampuni ya Red Earth Limited ambayo inamilikiwa na A to Z, zote hizi za Arusha, zimeshiriki kwenye maonyesho na kuonyesha bidhaa zao mbalimbali katika soko la Uingereza. Kwa kweli bidhaa za Tanzania zimekuwa na kivutio kikubwa sana kwa sababu kubwa moja, kwamba bidhaa hizo zimezalishwa na pamba ya asili, yani organic cotton. Kwa hiyo ni sifa moja ambayo imepelekea watu wengi kupendelea bidhaa za Tanzania. Na kwa kweli makampuni haya yanafanya vizuri, yanazalisha bidhaa za brand kubwa ambazo zinafahamika duniani, kwa mfano brand kama Tommy Hilfiger, brand nyingine kama Sedex, BCI, na wengine kama Michael Kors, Woolworth, Calvin Klein na kadhalika. Kwa hiyo kwa kweli uwepo wao kwenye haya maonyesho umeiweka nchi yetu kwenye ramani ya nchi ambazo zinazalisha bidhaa za ubora. Na matumaini yetu ni kwamba makampuni haya yataweza sasa kuweza kupata soko kubwa zaidi hapa Uingereza. Na tena kipindi hiki ni kizuri sana kwao na makampuni mengine ya nyumbani ambayo hayakufika, lakini ni kipindi kizuri kwao kwa sababu Tanzania ni miongoni mwa nchi 65 ambazo bidhaa zake zinaruhusiwa kuingia hapa Uingereza bila kulipa kodi. Na sisi takriban 99% bidhaa zetu zinaingia bila kulipa kodi. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba makampuni haya yanayozalisha bidhaa za nguo, lakini na makampuni yanayozalisha bidhaa za vyakula, yatatumia fursa hii ili kuuza zaidi bidhaa zao katika soko la Uingereza na hatimaye kuipatia nchi yetu fedha za kigeni ambazo tunazihitaji sana, lakini pia kuongeza mapato ya wafanyabiashara wetu na kuongeza kodi kwa serikali yetu ili iweze kutoa huduma kwa wananchi, huduma za kijamii na kadhalika. Kwa hiyo sisi kama wabalozi tumefarijika, na kwa kweli tuna matarajio makubwa kwamba makampuni mengine mengi yatajitokeza kuchangamkia soko la Uingereza. Na hapa nitumie fursa hii kujulisha umma au kukumbusha, manake tulishaeleza huko nyuma, kwamba tarehe 28 mwezi March tumeandaa mkutano mkubwa wa ambao utawashirikisha wauzaji wa bidhaa za nje, yani exporters. Mkutano huu utafanyika tarehe 28 mwezi wa March, na lengo kuu ni kuwapa fursa wauzaji wa bidhaa za nje, exporters, taarifa kuhusu mahitaji ya soko ya hapa Uingereza, taarifa kuhusu taratibu za kuuza bidhaa zao katika soko la Uingereza, lakini pia tutawapa taarifa kuhusu huu mpango wa Developing Country Trading Scheme ambao unatoa msamaha wa kodi kwa bidhaa za Tanzania kwa 99%. Tungependa wajue taratibu zikoje, mambo gani unatakiwa uyafanye ili uweze kunufaika na mpango huu, ili hatimaye waweze kuanza kuuza bidhaa katika soko
la Uingereza. Lakini kingine tuna habari njema kwamba mchakato wa kuwezesha uanzishwaji wa usafiri wa anga wa moja kwa moja kutoka Uingereza mpaka Tanzania umefikia hatua nzuri. Panapo majaliwa katikati ya mwaka huu safari hizo zitaanza, kwa hiyo itarahisisha sana usafiri shaji wa bidhaa kutoka Tanzania kuleta katika soko la Uingereza. Asante sana. Vile vile balozi ameishukuru serikali ya Uingereza UK Tanzania na taasisi ya IT News kwa kuratibu ushiriki wa makampuni ya Tanzania na Uingereza. Balozi ameahidi makampuni mengine ya Tanzania yenye nia ya kuchangamkia soko la Uingereza ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa mpango wa partnership for prosperity, huku Tanzania ikiwa ni miongoni mwa nchi 65 zinazonufaika kuingiza bidhaa bila ushuru katika soko la Uingereza kupitia mpango wa Development Countries Trading Scheme. Mimi ni Asham Hina kutoka Uingereza na hii ni News Update Media.